kabla ya hapo umesikiza track zake kadhaa pia, ila track yake ya mwisho kuleta studio ilikuwa ni warembo. Yeah. Ndio. Yeah man. Ni aje kaka? Ase shukrani sana, uzima upo bro? Mzuka kabisa bro. Unakumbuka wakati unaleta track yako warembo? Yeah, nakumbuka kabisa. Yeah, kaka. Ni track ambayo kwanza ni surprise, ilikuwa ni collaboration kati yako wewe pamoja na Stopper. Yabana yeah, na nikana shangala ikumeza vipi kumpata Stopper, umeza vipi kufanya kazi ya hivi, kaniambia bana brother G-Fire amesimamia nini music mingine ya studio ikaweza kuendelea. Kwanza tuanze kwenye ngoma yako ya warembo ambayo ulikuwa umefanya na Stopper. Yeah, kitu gani ambacho imekuletea ama wewe moyoni mwako ukiwa unaisikiliza imeongeza nini kwenye career yako? Cha kwanza imeniongezea ubunifu mwingi. Na cha pili imeniongezea nizidi kukaza huku nikiangalia wasanii wakubwa wanafanya nini. Ndio, na kingine imeniongezea kwamba ninapokutana na mtu kama huyu nastahili kufanya nini. Nikikutana na mtu mzima kama Rayvanny, Harmonize na wasanii wakubwa wengi sana. Ni wajua jinsi cha kufanya nao, kwa sababu mwanzo nilikuwa sijafanya na msanii mkubwa yoyote au na msanii yoyote. Lakini baada ya kukutana na Stopper imeniongezea kitu ndani ya sanaa yangu na imeniongezea mashabiki wengi sana. Okay. Yeah man. Ukiachana na wasanii ambao umesha kufanya nao kazi kipindi cha nyuma, collaborations zako ambazo umezifanya, tofauti na wasanii wengine na brother Stopper wakati tunafanya naye track ya warembo, tofauti ilikuwa nini? Yes. Tofauti kubwa sana. Cha kwanza, brother Stopper yuko tayari akaye hata na ngoma mwezi studio. Yeah. Lakini pake kali tu. Harakishi. Yaani harakishi. Hamna haraka kabisa. Hamna haraka cha kusema labda. Hata kama mimi japo nilikuwa na shida na ile ngoma kwa haraka, lakini aliniambia mdogo wangu hii ngoma pake iwe kali, hamna kuitoa wakati huu. Okay, kwa hiyo nakumbuka nimerudia kurekodi takriban mara 5 ile ngoma. Narudia verse inafutwa. Paka pale Stopper aliporizika sema kuna hii kitu nilichokuwa nakitaji ndio hichi sasa. Okay. Yeah, na baada ya kuwe mwenye kuweza kumsikiliza, na baada ya kuweza kusikiliza alikwambia kwamba bana hichi ndio kitu ambacho mimi nakihitaji ama ilikuwaje kwa upande wako? Yeye alichoniambia kwamba hichi kitu sicho nilichokuwa nakihitaji, ila umefika nusu wake, bado kuna kitu nakiona mbele, jitahidi, una kitu kikubwa sana. Unajua mtu hata kama unafanya vizuri, lakini akikwambia kuna kitu nilikuwa nakihitaji umefikia nusu, utaongeza juhudi zaidi kuliko angeniambia ndio hichi kitu nilikuwa nakihitaji, ndio hichi nimekipenda hapo hapo. Ungeza kurelax hata kuona kwamba imeisha kwa namna moja au nyingine. Yeah man, lakini amenikatisha moto, ameniambia ndio nimefika nusu, hivyo bado nusu nzima inanidai. Haina noma. Sasa kuna kazi nyingine yote ambayo umerekodi naye ama ndio tunaendelea kuimprove, tuje tukutane naye tena kwenye kazi nyingine ambayo atatuambia hichi ndicho nilichokitaka kwa namna moja au nyingine? Yeah man, Stopper na kuna kazi yake pia inakuja, kwa sababu nakuja kuwaletea EP. Ndani ya EP hiyo nitajitahidi ndani ya Wepe Stopper, mtu mzima Fido, Trix na wasanii wengine wa DJ Jambo Squad nao watakuwepo ndani humo. Kwa hiyo Stopper nitamtafuta kwa hali na mali. Kwa ile jambo alivyoniambia kwamba nimefikia nusu, nataka nimtafute angalau tuende robo tatu. Aina naomba pamoja bana, kuna my man Franco Fighter upon the beat 120 na 88.5. Afrika Mashariki, na nilikuwa napiga story na my man Franco Fighter, na vile vile nilikuwa na track yake mpya hapo ambayo inabidi to introduce Franco. Yeah, bad man team. Kweli nakubali. Kwenye kipindi cha hapo katikati tangu umeleta Rainbow Studio na kati nyingine, kitu kingine cha music ambacho kilikuwa kinaendelea kwako, umeweza kufanya hata show labda nini ama kukutana na watu kazambo kazungumza vitu kadhaa kuhusiana na music? Yeah man, kiukweli baada ya kuleta ngoma ya Rembo kuna mafanikio, baadhi mafanikio mengi sana nimeyapata baada ya kuacha ngoma ya Rembo. Nakumbuka tumeacha ngoma ya Rembo, tukaenda mkoani Manyara kule tukapiga show 2-3 kule. Nakumbuka tulitoa na serikali ya Jamhuri ya Mkoa wa Manyara wanashirikiana na uchangiaji wa damu, tuliitwa tukaenda tukaperform kule tukafanya show 2-3. Baada kutoka kule tukarudi tena Arusha, na hapo hapa tumekibiza show Jumapili iliyopita. Nilikuwa mbugani pale.
Mbugani kulikuwa kuna show gani Mbugani? Yeah man, Mbugani kulikuwa na show ya Okwa Mtaa. Okwa Mtaa. Okay, ilikuwa na mambo ya Okwa Mtaa. Yeah, Okwa Mtaa. Unaweza kupata time ya kuperform. Yeah man. Ngoma gani ambayo uliperform kwa mashabiki zako? Warembo pia alihusika sana na ngoma pia nyingine iliyohusika Tungi ilihusika sana pia. Aina noma, Tungi ni moja kati ya ngoma zangu ambazo naikubali. Leo kuna ngoma nyingine mpya kabisa. Yeah man. Ngoma inaitwaje mzee? Ah, ingoma inaitwa Makonda ni Jembe. Wow, Makonda ni Jembe. Yeah man. Kwa nini umeamua kuita hivyo ama kwa nini inaitwa hivyo? Ni inamhusu mkuu mkoa wa Arusha ama iko vipi? Nani idea hiyo ilitokana na nini kufanya track ya hivyo? Idea ilitokana kwa maana kwamba kila anaofanya mazuri acha tumpe maua yake. Mm. Tunaona kazi kubwa anaofanya mkuu wa mkoa wa Arusha. Mm. Na sisi wasanii pia tuna mchango wake mkubwa sana. Sisi hatuwezi kusema kwamba labda tutoe hela mfukoni. Mm. Tumwambie mkuu wa mkoa chukua hii hapa ni zawadi tumekupa. Mm. Sisi zawadi yetu kama ni wasanii, kama wasanii tumeamua tumwandikie ngoma. Mm-hmm. Ya kusifu mazuri yake. Okay, na naamini wewe ni mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wameweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna msanii mwingine ambaye unamfahamu tayari ameshafanya track ya aina hiyo ya kumsifia mkuu? Hapana, sijaiona kwa kweli. Naweza nikasema sijui kama ameshafanya, ila nimepita katika mimi nashindaga mtandaoni sana, sijaiona. Okay, sijaiona. Yeah man. Na inawezekana uko ndo wa kwanza kuweza kufanya kitu kama hiyo. Yeah man, kitu kama hicho. Noma sana, hongera. Na track iko kwenye mahadhi gani na humo ndani umeamua kusifia upande upi? Upande mkubwa huko humo ndani niliamua kusifia ni kwamba kiongozi mwenye anayekuwa na sifa ya kuongoza wananchi anapaswa kuwaje humo ndani. Na tukataja vitu ambavyo wamefanya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa namna fulani, na pia na viongozi wengine humo ndani ambao wamehusika kwenye Arusha na wamefanya mambo mazuri. Okay. Yeah man. Sasa tumetengenezwa hapa, producer ni nani? Ngoma rekodiwa pale pale Ima Fire Fire Record. Yeah. Na producers G Fire. Lebo. Yeah man. Noma sana. Yeah man, huyu ndo producer ambao mwanzo tokea anaanza kufanya muziki mpaka sasa hivi ndio ananifanyia ngoma zangu zote. Okay. Yeah man, unajua mtu aliyokuipeleka kwenye game kwa kubali kazi yako. Hebu itambulishe kazi yako hapo ndani ya The Beat 120. Ah, cha kwanza nianze kwanza na salamu yangu kama kawaida. Na wasalimu kwa jina la sanaa mnatakiwa kuitikia ngoma ziendelee. Au sio? Ngoma ziendelee. Yeah man. E bwana, naombeni support yenu, mwende mkasikilize kwa moyo mmoja na mfeel kile kinachoimbwa ndani. Ngoma chupa liko na video tayari. Yeah man, au sio? Support yenu inahitajika kwa kiasi kikubwa. Let's twende tukaenjoy, tukasikilize ngoma. Safi. Kwa masikia bra. Nisimame. Kasikia. Yani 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 leo nasikia. Aya nelo. Naiona kule kule chai yako. Arusha hiyo. Ya Batman. Franco. Baba. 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 Awe wendo dingingi, Arusha imepata msingingi. Usema lo hatupingi, unapanga wewe sisi atupangi. Hatupati tabu, wala tena hawatusulubu. Hatuna ububu, tunabonga mchana mpaka subu. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Mama, mama, Samia asante. Arusha, Arusha inasema asante. Batman, tuko na baba, tuko na mama. Naona Arusha mwanza tena kuchanga mta. Maanake kuna mchizi amepiga tangu saa saba. Baba,
baba. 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 Atari, eh, fire, fire, na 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 na, fire, fire, na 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 na. Aya, bana niko vile vile na G5 umesikiliza kwa mbali sana, na mimi pia ndo mtu ambaye ameshughulika kwenye kuipika ngoma. Noma sana, unajua tushazoea track kama hizi mpaka zifanyikage mwakani ujue. Wasanii wakiwa wanatafuta maokoto yao, wakiwa wanatafuta surviving za kipindi cha uchaguzi. Kwa sababu wasanii wanatumiwa sana na waheshimiwa wetu pale ambapo linafika mambo ya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kujaza watu pale kwenye nani. Lakini kwa Franco Fighter pamoja na G5 imekuwa mapema sana. Yaani wao hawako kwenye swala la uchaguzi, hawako kwenye nini. Wamemsifia tu Mwamba kuonekana kwamba wamefurahishwa na kitu ambacho Mwamba amekuwa kikifanya kwa namna moja au nyingine. Msio mnafiki, mimi ni mmoja kati ya watu ambao na appreciate shughuli ama kazi ambazo mkoa Arusha amekuwa kizifanya hapa town. Yaman. Na ndio maana nimependa pia idea designer. Sasa ingine ni unyama pia kumpa mtu maua yake mapema. Kupiga show kali kinoma. Ni kwamba umeninspire pia kuweza kupiga show nyingine kali siku ya kesho. Kwa sababu kwenye zile sheria 10 za Kobe Bryant wanakwambia kila siku inabidi ufanye vizuri zaidi ya jana. Kwa hiyo hata ile text tu kuniambia my man show leo ni kali kinoma, ni kwamba unaniandaa kwa ajili ya show ya kesho. Ndicho kitu ambacho kimefanyika. Track inaitwa Makonda. Yeye hapo ni kwa ajili ya kiongozi wetu ama mkuu wa mkoa wetu hapa Arusha town. Ya bana Franco Fighter. Ya bad man. Noma sana, ongera mzee. Asa shukrani sana kali. Shukrani sana kaka. Mkuu ameipata hii ngoma. Ya tumejaribu kila tunapoenda ili ngoma imfikie tunakuwa na upinzani mkubwa au sio? Unajua sio kila mtu anapenda mafanikio yako au sio kila mtu anamkubali mkuu wa mkoa. Yeah man, wale tunaokutana nao yani tukijaribu upenyo ufike inakata, ila ngoma watafungua tu. Si ndio? Yeah man. Sasa ni kuhakikishia kitu kimoja, mimi nimekubali the idea umeniambia, lakini pia vile vile mimi namba zake ninazo. Yeah man. So yo. Kama ikiwa kupresia namba ama tumvutie waya papa uonge naye nini na nini, kwamba bana ile ngoma lako ile hapo. Yama I say bro, utakuwa umesupport sana. Haina noma basi, nitakutoa namba ili wewe mwenyewe uweze kuangalia ni jinsi gani unaweza kukutana naye na ni jinsi gani ambavyo unaweza kumuonyesha kitu ambacho una appreciate kitu anachokifanya, si ndio? Yaman. Shukrani sana. Respect sana. Yeah. Kitu gani ambacho nataka kuambia mashabiki zako wale ambao wanakusikiliza sasa hivi na bad work, lakini pia vile vile miezi 6 iliyobakia kabla ya kumaliza mwaka 2024, plani zako ziko vipi? Bwana mimi cha kuambia, tangu mwanzo nilisema kila kitu nitakachokifanya lazima kiwe kizuri zaidi ya jana. Ya nafanya hivyo nikiamua kwamba natamani sana kila kitu ninachokifanya kiwe kikubwa zaidi yanapotoka. Yeah man, hivyo ninachoahidi kwamba mangoma makali yanakuja, video kali zinakuja, na sio miezi 6 tu. Naamini ni siku chache tu nitapandisha EP. Okay. Na mule ndani nilipotangulia kusema tangu mwanzo, ndani atakuepo Brother Fido, Stopper. Yeah man. OD Jambo Squad. Shout out to OD Jambo. Ni maninji. Na kesi kubwa sana, lakini inabidi tuifanye hiyo kesi kwa soft sana. Tumalize hizo mbanga bana. Sasa nitokee hapa radio tuongee tricks. Fanya hivyo bana. Usiwaze, huyu lazima tu atakuja. Naamini utamsogeza. Usiwaze kabisa bro. Kingine kwamba hii ngoma bana Makora unaosikia huko off mic iko iko hapo YouTube. Ingia hapo YouTube, andika Franco Fighter FTG fa Makonda Jembe la Kaskazini. Makonda Jembe la Kaskazini. Yeah man. Kutoka kwa Franco Fighter. Na chupa tayari liko na video yake. Ah. Yeah man, hii chupa tumelipandisha na video yake. Yeah, ukiingia pale utachoka kuitazama.
wengi tu pale andika Francophile FT G Fire Jembe la Kaskazini au kionaje andika tu Mafire Fire ngoma zote za Franco Fighters zinakuja pale. Aina noma pamoja sana labda my man G Fire anataka kumalizana nini hapo? Ebana nimekuwa kimya sana design lakini nilikuwa niko umundani. Au sio? Eh. Ebana kwa wale wanaofanya ngoma wale wasanii tukaribia Mafire Fire Record kwa ajili ya kazi nzuri. Au sio jamani? Yeah. Ebana mimi niongezee kwamba hivi hii ngoma inakwenda kwa jina la Makonda Jembe la Kaskazini. Kiukweli kila Mtanzania anajua au Watanzania wana Arusha wengi wanaona design kama wanaona vitu mheshimiwa Makonda mkuu wa kivitu anafanya. Kiukweli haipingiki, amekuwa ni mkuu wa historia. Mimi naweza sema Tanzania je kutokea. Labda miaka hiyo kabla sijazaliwa. Afanya vitu vya tofauti sana. So tukaona tumbless na ile dude kutoka pale Mafire Fire Record ndani Franco Fighter, G Fire pia kama producer ni mhusika kuimba. Kwa hiyo hivyo yani dude liko hapo YouTube tayari. Eh bana tunatamani sana limfikie, tumetamani lingo mbali limfikie kwa wakati fulani lakini tumekutana na upinzani tofauti watu watunyoshe hilo. Tayari Brother Ghost tumeshasema kwamba kuna namna utaonyesha njia fulani. Hakika kubwa. Eh bana mheshimiwa mkuu wa Makonda endapo kama unasikiza radio au kuna mtu atakutana na hii sauti huko hewani ni sauti ya producer G Fire Fire kutoka Mafire Fire Record ya Arusha. Tunaomba support yako bro, tunaomba kukutana na wewe kwa sababu tunaamini tuna vitu vikubwa sana na tunahitaji kushirikiana na wewe kufikisha Tanzania mahali fulani. Au sio bana? So tunaomba nafasi kwako mheshimiwa hivyo. Hata tukipata nafasi ya kuwa tunaperform katika matukio yake kwenye ngoma nani katika hii ngoma katika matukio yake itakuwa jambo poa sana. So hivyo na mimi siongee sana. Dude liko hapo YouTube tayari lina video pia nimeshoot mwenyewe, nimeedit mwenyewe kila kitu. Twende kuishi nayo bana. Bana kwa heshima Brother Ghost ukirudia pia so mbaya. Aina noma tunafanya huo mpango. The beat. Nani si mwingine Fire. Kama unaiona kule vunga. Hey Franco. Imego. Baba. Hey baba. Msingingi. Atupingi. Atu pange. Tunabonga mchana mpaka subu. Say. Woyo. Hey, woyo. Woyo. Baba wawote. Mama. Samia asante. Baba, tumepata jembe baba. Baba. Baba, Shikamo. Shikamo Tanzania. Sasa hivi jifua mbele. Tunajika kufika kule.